Yes, kwa majina naitwa Msigao Lasto, ni opto lakini pia ni kiongozi wa idara ndogo patch ambayo inapatikana katika hospitali ya Rufaa mkoa wa Dodoma ambayo ni Pediatric and Low Vision Unit. Leo nitakuwepo hapa nikiongelea kuhusiana na masuala mazima ya matatizo ya uoni lakini na uoni hafifu kwa ujumla. Jamii imekuwa ikichukulia swala la kawaida sana kuhusiana na matatizo ya uoni lakini pamoja na uoni hafifu. Na kwa sasa hivi kumekuwa kuna ibuko kubwa sana au kitu ambacho kimezuka juu ya watoto kati ya umri miaka 2 mpaka 18 ambao wamekuwa na matatizo sana ya uoni hafifu lakini pamoja na matatizo ya uoni. Changamoto hii imekuwa ikitufanya sisi kama hospitali ya Rufaa mkoa wa Dodoma na idara yetu ya macho tuwe tukipokea idadi kubwa sana ya watoto ambao wanalalamika vichwa kuuma. Mwingine atakwambia kichwa kinauma, mwingine atakwambia mwanga unamsumbua, lakini mwingine atakwambia misuli yake inavuta ya kichwa. Kitu ambacho kwa haraka ni ngumu sana mzazi kugundua, kwa sababu mtoto anakuwa na uoni mzuri, anakuwa anaona vizuri, lakini analalamika mambo hayo ambayo yanapelekea moja kwa moja kwenye grupu la tatizo la uoni ambalo tunaliita kitaalamu ni accommodative hyperopic na refractive error hizo. Hivyo ningependa kuwahamasa na kuwataka wanajamii wote wasichukulie kawaida pindi mtoto anapolalamika anahisi kichwa kuuma au mwanga unamsumbua, kwa sababu mtoto sio mtu ambaye ana umri 90 au ni mtu mzee ambapo alalamike mwanga unamsumbua. Kwa hiyo ukiona mtoto anakwambia mama, baba, shangazi, anko, dada, kaka, mwanga unanisumbua au kichwa kinauma, usichukulie rahisi, usichukulie poa, mlete moja kwa moja katika idara yetu ya macho hospitali ya Rufaa mkoa wa Dodoma. Atachunguzwa vizuri na wataalamu na ataweza kugundulika, na wengi wao wamekuwa wakigundulika wakiwa na changamoto hii ya uoni, japo mzazi anakuwa mpaka anashangaa, lakini mtoto anaona, lakini no, huku akiwa ana changamoto ya uoni. Lakini vile vile nipende kuchukua nafasi hii kuwaasa jamii, wale watu wote ambao wana watu ndani. Kuna watu wamekaa na watu ndani ambao wana uoni hafifu tayari, ni watu ambao wana changamoto za uoni na wana ulemavu wa kutokuona, lakini wamekaa nao nyumbani tu, wamekaa nao majumbani. Nipende kuchukua nafasi hii waweze kuwaleta hospitalini, kwa sababu mimi kama mkuu wa kitengo cha uoni hafifu na hao watu ambao wasioona ambao wamewaweka tu nyumbani kwa sababu wamechukua tena hawezi kuendelea na majukumu yao na hawezi wakawa nguvu kazi, bado pia kuna tumaini na bado kuna mbinu za kitaalamu zaidi ambazo zinaweza zikatusaidia. Mtu huyu alikuwa anajishughulisha na ufundi cherehani, alikuwa ni daktari, alikuwa labda ni muhasibu, alikuwa ni mwanafunzi anasoma, na ghafla akapoteza uono katika mazingira tofauti, aidha ajali au magonjwa. Bado pia kuna tumaini asikae ndani, bado kuna tumaini afikishwe hospitalini. Kuna mbinu na vifaa ambavyo ni rafiki kabisa ambavyo vinaweza vikamsaidia mtu huyu, pamoja na kupoteza uono wake, tayari ni ana ulemavu wa kutokuona, lakini bado akaendelea kuona na bado akaendelea kufanya shughuli zake kama ni za kimasomo au shughuli za kikazi pasipokuwa na shida yoyote. Hivyo nipende kutoa rai sana, wafungie watu ndani, wawalete hospitalini. Wataalamu tupo kila siku, wataalamu wanazidi kusoma, na tunashukuru serikali yetu na hospitali yetu ya Rufaa mkoa wa Dodoma inazidi kuboresha vifaa pamoja na wataalamu. Lengo ni kusaidia jamii. Hivyo niwakaribishe sana, karibu sana idara ya macho hospitali ya Rufaa mkoa wa Dodoma, na kauli mbiu yetu inasema macho yaone, yani macho yaone. Lakini vile vile na kauli mbiu yetu ya hospitali ya Rufaa mkoa wa Dodoma inasema huduma bora ni kipaumbele chetu. Kwa hiyo karibuni tuwahudumie. Mgonjwa ni rafiki, sisi mgonjwa kwetu ni rafiki wa karibu, na sisi ni ndugu wa kwanza wa mgonjwa. Karibuni sana.